Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu tunayokuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani ni miongoni mwa mikoa inayopatikana nchini Tanzania, na mkoa huu makao yake makuu yapo Kibaha, lakini kwa upande wa kusini mkoa huu unapakana na Lindi, na kwa upande wa magharibi mkoa wa Pwani unapakana na mkoa wa Morogoro. Upande wa mashariki mkoa wa Pwani unapakana na mkoa wa Dar es Salaam, Tanga na Bahari ya Hindi. Na mkoa huu ndio mkoa pekee unaowakilisha Pwani katika uwanda wa kati. Lakini pia mkoa huu ni mkoa ambao umetoa viongozi mbalimbali wa nchi, akiwemo rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Akiwa amesoma katika shule zilizopo katika mkoa wa Pwani, katika shule ya msingi na sekondari, na baadaye kwenda kujiunga na vyuo mbalimbali vya nje ya mkoa wa Pwani na nje ya Tanzania. Na baadaye alipomaliza muda wake madarakani akiwa rais, akarudi tena nyumbani kwao mkoani Pwani, na mpaka sasa ndipo anafanya biashara zake na makazi yake kwa sasa yako mkoani Pwani. Maana ya jina Pwani. Jina hili la Pwani lina maana kuwa mkoa huu pamoja na wilaya zake zipo uwanda wa bahari. Kwa hiyo watu wa zamani, baada ya kusema Pwani, ndipo mpaka leo bado jina hili linaendelea kutumika, na ndipo akaamua kuita mkoa wa Pwani. Geografia. Mkoa wa Pwani una eneo la kilomita za mraba 32,407. Wilaya zinazopatikana katika mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani una idadi ya wilaya zipatazo 8, ambazo ni wilaya ya Bagamoyo, wilaya ya Kibaha mjini, wilaya ya Kibaha vijijini, wilaya ya Kisarawe, wilaya ya Rufiji, wilaya ya Mkuranga na wilaya ya Mafia. Makabila yanayopatikana katika mkoa wa Pwani. Katika mkoa wa Pwani yapo makabila takriban 6, ambayo ni kabila la Wazaramo, kabila la Wakwere, kabila la Wandengereko, kabila la Wazigua, kabila la Wanyagatwa na kabila la Wadoe. Elimu. Suala la elimu katika mkoa wa Pwani miaka ya nyuma kabla ya uhuru, katika mkoa huo kulikuwa hakuna shule za msingi wala sekondari. Na kipindi hicho walitumia shule za kati ambazo zilikuwa zikipatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, na zilichukua idadi ndogo ya wanafunzi waliokuwa katika mkoa wa Pwani. Na hivyo kutokana na hali hiyo kulididimiza elimu. Lakini kwa sasa mkoa wa Pwani umeendelea na kuwa na shule za msingi na sekondari, na kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa elimu kwa wakazi wa mkoa wa Pwani. Na mpaka sasa mkoa huu umekuwa na vyuo vya kati kwa ajili ya kuendelea kuboresha elimu. Shughuli za kiuchumi. Shughuli kuu za kiuchumi katika mkoa wa Pwani ni pamoja na kilimo, ambapo katika kilimo wanajihusisha na kilimo cha mpunga, mahindi, pamba, ufuta, mananasi, korosho, viazi vitamu, nazi na maembe. Lakini pia shughuli nyingine ni uvuvi katika Bahari ya Hindi, Mto Ruvu pamoja na mabwawa ya kuchimba. Ufugaji na uvunaji wa chumvi pamoja na zao la miwa. Utalii. Mkoa wa Pwani unavutia sana kutokana na kuwa na vitu mbalimbali vya kuvutia, pamoja na makumbusho yanayopatikana katika wilaya ya Bagamoyo, ambao pia inapamba mkoa huu wenye mvuto zaidi. Mkoa huu ni mkoa pekee ambao una pwani yenye hifadhi, yenye ufukwe wa bahari, ambayo mtalii akienda anaona wanyama, akihitaji kuogelea anaogelea pia, sambamba na kuendelea kuangalia vivutio vilivyopo baharini. Na utalii wa misitu. Katika wilaya ya Mkuranga kuna hifadhi ya msitu wa mazingira asilia. Pugu pia ni miongoni mwa vivutio vya utalii vilivyopo katika mkoa wa Pwani. Mbali na hayo, katika wilaya ya Mafia kuna vivutio vya utalii wa aina mbalimbali, pamoja na kucheza na samaki aina ya papa, ambaye ni kivutio kikubwa nchini Tanzania. Hii ni historia ya mkoa wa Pwani. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.